guys, welcome back to my YouTube channel. This is Vibe Nadonic and my name is Rivan the Don. Yes, what's up my people? Welcome, welcome, welcome. And on our next action. Welcome back to another video. Maze, this is Vibe Nadonic and my name is Rivan the No. Yeah, what's up my people? Welcome back to another video. This is Rivan the Nasema karibuni, karibuni sana to another video. This is Vibe Nadonic and my name is Rivan the Don. Come on, you are new to this channel, remember to subscribe down there below for more entertaining stories. On my list today I have celebrities. Mazee naweza kwa fan wako, fan wangu pia, lakini leo tunaweza kuzungumzia one by one. First thing on my list, tuko na Maria wa Kitaa. If you are a fan of the song, the song that ilishaisha pale Citizen TV, Maria wa Kitaa posted a picture on his social media platform, which raised a lot of questions to her fans. Yeah, and post picture flani hivi amekuwa amevalia black, the whole black, kuanzia pale juu hadi chini. Wengi waliuliza, Maria wa Kitaa mpoteza nani huyo? Everyone is asking for Maria ilifanyikaje akapost picha kama hilo. So the fans of Maria wa Kitaa, they are trying to ask some questions. Eh, mbona kavalia? The picture, of course, I'll post here around somewhere here. So tujue form ni gani. Kama wewe ni fan wa Maria, on the comment section, tell us this mood, this picture in a telling about Maria wa Kitaa. Was she going on a sad mood, alipoteza mtu ama nini? It's your time, ama it's your chance to comment down there to join from the gang. Kuzia siku ya leo anajulikana kama Manzi wa Kibera. Wengi tunamjua Manzi wa Kibera ambapo alihusika katika show yake Komondi, pale wanaitwa Wife Materials. Alihusika kwenye show hiyo na hivi majuzi ameweza kupost picha fulani ameweza kutembea kwenye mitandao sana. Inaonekana kwamba amevalia gauni ya harusi. Gauni ya harusi. Wengi wanasema kwamba Manzi wa Kibera is not a wife material. Now the pictures are going around. Amevalia gauni, wedding gown. Wengi sana wanataka kujua kwamba wife material imefanya Manzi wa Kibera akakuwa a wife material ama kuna vinyevinye inaendelea, tunataka kujua. Wewe kama mtazamaji wangu, you have the chance to comment. Do you think she's a wife material and do you believe she has gotten married to someone ambao tutaki kujua, ambao pia amemwalika Vera Sidika katika harusi yake? Noma sana, inaitwa Kenya industry. Noma sana. The third thing tunataka kuzungumzia ni Mitumba Man ambao ni trending ma wiki fulani, wiki moja imepita. Ametrend sana kwenye social media. Ambapo alikuwa anauza pale mitumba pale Kisumu. Wengi sana walimafans wake waliweza kumchukua video fulani akiwa anauza mitumba pale soko ya Kisumu. Wengine wanasema kwamba vaa hadi waseme umeingia Illuminati, vaa waseme unatembea na mababa. Hiyo ndio ilikuwa maneno yake Mitumba Man. Hivi majuzi ameweza kupost picha fulani hivi ambayo pia nitakuonyesha sasa hivi. Sorry sana. Ameweza kupost picha fulani hivi, maisha yake yamebadilika. Ameweza kuwa brand ambassador wa kampuni fulani hivi inajulikana kama Devin Collection. Kama sijakosea, Devin Collection. Ameweza kuwa brand ambassador. Na ametoka kuuza mitumba hadi anauza mango fulani hivi ya kisasa. Tunasema leisure. Tunasema modern clothes kama sijakosea. Mango fulani hivi ambayo ya kisasa. Bila kupoteza wakati tunaingia kwa celebs wanajulikana kama comedians. Comedians. Ambapo wengi wameona transition, walikuwa na mwili fulani hivi majuzi, sasa hizo wako na mwili tofauti kidogo. Wengi wanajiuliza kumeendaje, wanaingia gym ama nini? Nazungumzia Flaco, namzungumzia Eric Omondi na pia namzungumzia Jubush ambao wamepost picha fulani kwenye social media akiwa ameongeza misuli kidogo, si mwili ambayo mafans wake walikuwa wamezoea. Na mwili hizi to the transitioning ina cause a lot of comment pale kwenye social media. Wengi wanasema kwamba wanajidunga madawa ya kuongeza mwili. Ni kweli? Mimi sijui. Ni wewe mtazamaji wangu, kutoa comment yako pale chini, comment section, tuko naye pale chini uweze kutoa maoni yako. Kuhusiana na your favorite comedian, nimezungumzia Flaco, nimezungumzia Eric Omondi, na nikamzungumzia Jubush.
moja kwa moja comment ya kwako lazima nitaipitia na the next video tutaweza kuzungumzia maoni yako kabla tujaanza the video of that's the video. Thank you very much for your time, pezi mtazamaji wangu. I've been your host Rivan the Don. Mwenyewe, if you're new to this channel, remember to subscribe down there below for more videos all about entertainment industry.